Tamthilia ya Kilio Chetu ni tamthilia ambayo inamhusu mtoto Joti na mtoto mwingine anaitwa Suzy. Tamthilia hii ina wahusika wengi ndani yake, lakini tamthilia hii inazungumzia zaidi suala la kuwapa elimu ya jinsia, wengine wakisema elimu ya jinsi na mahusiano. Niite elimu ya jinsia na mahusiano. Sasa katika tamthilia hii ya Kilio Chetu yanaibuka makundi mawili. Kundi la kwanza linasema kuwapa elimu ya jinsia na mahusiano watoto ni kuwaharibu. Katika kundi hili anasimama baba yake Joti, mama yake Joti, wazazi wake Suzy na majirani wengine. Wanaona kumwelimisha mtoto kwamba mimba inaingia kwa njia gani, unatakiwa uchukue tahadhari, unatakiwa ujilinde. Wanaona ni kama kuwaharibu zaidi, kama kuwapoteza. Badala yake wao wanashikilia ukale, yani kutokuzungumza masuala yanayohusu mahusiano na watoto. Lakini upande wa pili tunaona kundi la watu ambao wao wanaamini inatakiwa watoto waelimishwe, wapewe elimu ya jinsia na mahusiano, kwani watoto wasipopewa elimu hii ya jinsia na mahusiano wataingia katika vishawishi na wataweza kupata ukimwi, lakini wanaweza pia wakapata mimba za mapema ambazo hazitarajiwi, mimba ambazo zimekuwa chanzo kikubwa sana cha kuongezeka kwa umaskini katika mataifa ya Afrika. Sasa makundi haya mawili ambapo tutasema kundi la kwanza ni kundi linaloshikilia ukale na kundi la pili ni kundi linaloshikilia usasa, yote yanaingia katika huu mtafaruku mkubwa. Sasa mtafaruku huu, mshindi ni nani katika haya makundi mawili? Tunamuona mtoto Joti ambaye yuko upande wa wazazi ambao hawataki kuwaelimisha watoto wao. Lakini tunamuona Suzy naye akiwakilisha mtoto wa upande wa watu ambao hawataki kuelimisha watoto wao. Kwa hiyo Joti na Suzy wanakuwa katika mahusiano. Lakini Joti anakuwa na mahusiano pia na wanawake wengine wengi tu, wengine watu wazima pengine kushinda hata yeye. Mwisho tunaona Joti na Suzy mahusiano yao haya ya watoto wadogo kabisa ambao wako chini ya umri yanaleta matatizo makubwa. Tatizo la kwanza ni kwamba Joti anaambukizwa ukimwi na anamwambukiza ukimwi Suzy, kwa sababu ukimwi hauchagui umri, uwe na umri huu uwe na umri ule, unaupata tu ugonjwa huo. Huo ni upande wa watu ambao wazazi ambao hawakutaka kuwapa elimu watoto wao. Lakini upande wa wazazi ambao walikubali kuwapa elimu watoto wao ni upande wa baba Ana, upande wa mama Ana. Sasa tunamwona mtoto Ana, yeye anapofatwa na wanaume anaepuka vishawishi, anakataa vishawishi vile, na tunaona Ana anabaki salama. Sasa twende tena tukajadili sasa hizi pande mbili ambazo zilikuwa zinasigana, upande wa ukale na upande wa usasa. Sasa tunaona upande wa usasa umeshinda, upande unaosema kwamba watoto wapewe elimu, watoto waambiwe, watoto waelezwe mambo ambayo yanawahusu katika mahusiano, ili baadaye wasije wakaingia matatizoni kwa sababu tu ya ujinga ama kutokuwa na elimu. Ndio maana mwisho Suzy anaonekana akijutia kana kwamba hakuelimishwa. Kwa hivyo ukisoma tamthilia hii ambayo ni fupi sana, utaona vimbwanga vingi ambavyo vinatokea ndani yake. Sasa tamthilia hii pia ukiingia sasa katika upande wa fani na maudhui, labda twende tukatazame tu upande tutatazama upande mmoja, utazame upande wa dhamira. Sasa katika upande wa dhamira ukitazama vizuri utagundua kwamba tamthilia hii inazungumzia dhamira ya kwanza ambayo tunaweza tukaiona katika dhamira ziko nyingi sana, lakini miongoni mwa dhamira ambayo tutaweza tukaiona hapa
ni dhamira ya elimu ya jinsia na mahusiano. Tunashauriwa ndani ya tamthilia hii kwamba wape watoto elimu ya jinsia na mahusiano. Kuwaelimishe watoto, tusiwaache kama mkasa ambao nimeusimulia hapo kwamba mtoto ambaye hakuelimishwa, tuliona Joti na Suzi wanaishia kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa tunaona elimu ya jinsia na mahusiano. Lakini mbili, tunaona dhamira ya asali ya mitandao, tunaona asali ya sayansi na teknolojia. Asali ya sayansi na teknolojia ambapo tunaona watoto walikuwa wanaenda kuangalia television, wanaangalia mikanda ya picha za ngono, wakitoka pale wanakwenda kujifunza ama wanaenda kufanyia kazi kile ambacho wamekiona, mfano akina Joti. Kwa hiyo tunaona changamoto hiyo. Lakini tatu, tunaona mmomonyoko wa maadili katika jamii. Hakuna tena maadili. Utaona watoto wanakuwa katika mahusiano wakiwa katika umri mdogo. Utamuona Suzi, utamuona Joti, utaona kina Mwalami wana kina Mwalami, kina Jumbe wanakaa vijiweni. Watoto hawana maadili, watoto hawana adabu. Lakini pia tunaona dhamira nyingine ni dhamira ya imani za kishirikina. Alipoumwa Joti, tunaona kuna upande uliibuka ukasema huyu mtoto kalogwa. Anaumwa ukimwi, lakini watu wanasema kwamba mtoto kalogwa, mtoto kachezewa. Lakini suluhisho lilikuwa ni kumpeleka hospitali pekee, ndiko ambako angeweza kupata hata kama ugonjwa hauna matibabu, lakini angeweza kupata vitu fulani vya kuweza kumsaidia. Lakini hata Suzi naye anakuwa katika hali ya kuambukizwa maradhi haya mabaya. Lakini hiyo tumeona ni dhamira ya imani za kishirikina. Lakini tunaona dhamira nyingine ambayo inajitokeza hapa ni dhamira pana kidogo, dhamira ya nafasi ya mwanamke katika jamii. Sasa katika nafasi hii ya mwanamke katika jamii, tunaona kwanza mwanamke amechorwa kama mtu ambaye amechorwa kama chombo cha starehe, kwamba wanaume wanamtumia kujiburudisha tu. Ukimtazama Suzi, ukitazama wanaume walivyokuwa wanawachukulia wanawake, unaona kama vile wanawatumia kama chombo cha starehe. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa ajitambue ili aweze kuondoka huko kutumika kama chombo cha starehe. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinamuelimisha sana mwanamke na kumtaka aielewe thamani yake. Lakini pia tunaona katika tamthilia hii tunaona nafasi ya mwanamke imechorwa kama kiumbe asiye na elimu. Suzi hana elimu yoyote ya jinsia na mahusiano, ndio sababu anazama katika mahusiano akiwa katika umri mdogo na kuyakanyaga matatizo makubwa kabisa, ugonjwa wenye mambo mengi, ugonjwa wa ukimwi. Lakini tunaona dhamira nyingine, nafasi ya mwanamke nyingine ambayo inapatikana, mwanamke amechorwa kama kiumbe mwenye elimu. Ana ni binti mwenye elimu. Anapofuatwa na wanaume anakataa. Anakuwa na msimamo, anaelewa, ameelimishwa na wazazi wake, anajitambua, anajua ni kipi ambacho anatakiwa akifuate, anajua ni kipi ambacho anatakiwa akifanye, anajua ni kipi ambacho kinamstahili. Lakini nafasi ya mwanamke katika jamii inaweza ikaonekana pia katika upande kwamba mwanamke amechorwa kama kiumbe aliyeshikilia tamaduni zilizopitwa na wakati. Tamaduni kuzishikilia si vibaya, lakini kuna tamaduni sasa tunatakiwa tuzibadili. Miongoni ni tamaduni hii ya kukaa kimya, kutokuzungumza na watoto. Katika jamii ya sasa ukizungumza na mtoto masuala ya mahusiano, unaweza kuonekana kama vile huyu mzazi vipi. Lakini kwa dunia jinsi ilivyo leo hii, lazima wazazi wajifunze kuzungumza na watoto wao kuhusiana na masuala ya jinsia na mahusiano. Lazima tukubali kuwaelimisha watoto wetu kwa sababu dunia imebadilika. Sasa yako mengi sana katika tamthilia hii ya Kilio Chetu. Kuna masuala yanayohusu ujumbe, kuna masuala yanayohusu migogoro, kuna masuala yanayohusu falsafa, msimamo, kuna wahusika, kuna matumizi ya lugha. Sasa yote haya unaweza ukayapata ama unaweza ukafundishwa vizuri kabisa masomo kama haya, ukajisomea popote pale ulipo. Jiunge na darasa letu la online. Unaweza kugusa linki iliyopo katika komenti ya kwanza ambayo itakuleta WhatsApp na utaweza kujiunga katika masomo ya online, usome kwa muda unaotaka wewe. Hii inawahusu zaidi watu ambao unakuta pengine anarudia mtihani lakini
hana muda wa kwenda darasani. Tunalo darasa la online kwa ajili ya watu kama hao. Kwa hiyo gusa linki katika komenti ya kwanza iliyoandikwa, ama wasiliana nami WhatsApp tu, nitafute WhatsApp kupitia namba ambayo inaonekana katika screen hapo. Uwe na siku njema.